Mogoka, which is what we grow in Embu, and which is also a variety of the miraa, is a stimulant, which is also a scheduled cash crop in the regulations of Kenya. And we have come here because, Your Excellency, our concern was how do we coordinate the trade between Mombasa and Embu in relation to Mogoka. And we are happy that we've been able to discuss this. But may we begin by saying that as the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the Mogoka trade here in Mombasa. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products. Because it's a stimulant, just like alcohol is, we must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions. And therefore, to the people of Mombasa, we've come in peace, we've come for a trade discussion, we've come for a conversation and a dialogue, and we come meaning well to the people of Mombasa and very, very, very committed to ensuring that the children of Mombasa, just like the children of Embu, are protected, because the children's right is very clear. We all must follow it, and we must protect the future of our counties and of our nation. Cha kwanza, hatuko katika jambo hili ili kuweza kufinya uchumi wa eneo lolote. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kuumiza mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka kufanya biashara, lakini tuko katika hali ya kwani lazima tuweze kuwastiri watoto wetu. Kila siku hatuwezi kuwa tunaangalia mavideo kuona ya kwa vijana wanabeba mapanga. Kila siku hatuwezi kuwa tunatiwa katika vyombo vya habari ya kwa kuna watoto ambao kwamba wamepelekwa potries, watoto wamepelekwa katika rehab centers tofauti, kisa na sababu kiwe ni mambo ya Mogoka. Ule uamuzi ambao kwamba tumekubaliana ni leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na Mogoka, ni hiari yao, lakini watuambie ya kwa gari zao zinabeba miraa na Mogoka. Lakini mambo ya kuficha miraa na Mogoka kisha baada pale hatujui pahali ambapo kwamba inaenda, hatutokubali. Na ikishikwa, hatua itakuwa kwa yule ambaye kwamba ni mwenye gari. Tunaanza na usafiri. Pili, tumekubaliana ya kuwa wa Embu ambao kwamba wenye kuuza Mogoka, nimeomba County Assembly na sisi wenyewe kama serikali na Wameru, tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools. Mita 100 kutoka maeneo yale, hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na assembly, kwa sababu ili jambo sitaki kuona ya kwa huyu anamuonea mtu fulani. Wao ndo watapeana zile notice kule chini. Wapatie kila mmoja ambaye kwamba waambiwe ya kuwafungeni maduka. Kama mutaki kufunga maduka, yaacheni wazi, lakini muwe munauza mkate, sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza Mogoka na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya county imekubaliana nayo. All licensing of miraa dealers, kila mmoja mwenye kufanya hii biashara atakuwa na leseni yake, ili tujue ni nani ambaye kwamba mwenye kufanya lile jambo la kuweza kuwaumiza watoto wetu.